Ninachosisitiza ni hakikisheni kwamba mtatenda haki. Tunaomba tuwaonyeshe, tumuonyeshe katibu wetu wa mkoa kwamba wanamonduli ni watu wanaopenda haki. Ni watu ambao hawana vurugu kwenye chaguzi zao. Hawana vurugu. Najua tumeshamaliza mabalozi, tumeshamaliza. Sasa tuko kwenye ngazi za matawi na zenyewe ndio zinaisha hivyo. Lakini ninaomba tuendelee na utaratibu wetu ule ule wa kupendana na kuonyesha mshikamano na kutokubaguana. Kama ambavyo kanuni zetu na taratibu zetu zinavyosema. Sisi moyo. Idumu Chama cha Mapinduzi. Na ni vigumu sana kusema hivi kwa wakati wangu kwa sababu mimi pia ni ya resa na nyesa kakwa na imeja lili. Ninasema ni vigumu sana kuongea lugha hii ya kusema mtende haki kwa sababu hata mimi pia tunaelekea kwenye mwisho mwisho wa uchaguzi. Lakini sasa ni bora niseme tu ukweli. Unajua wanasema ukweli, ukijua ukweli itakuweka huru na utakuwa huru kweli kweli. Sasa na mimi siogopi kuongea ukweli popote, hata kama mimi pia nimchaguliwa baadaye hapo mbeleni hapo. Sasa lakini wapo ndugu katibu, wapo watu wanasema mwenyekiti hagombei tena. Mimi nawaambia waambieni pole. Ndio. Lakini kuwepo kwangu hakuninyimi kusimamia haki. Kwa sababu nisipokuwa kiongozi wa kusimamia haki, maana yake ninyi mtapata shida sana. Na mimi sitaki mpate shida. Kwa sababu nitakapowasimamia siku ya siku mtanipa thawabu yangu, au sio? Yeah. Hey. Ninaomba umoja wetu, mshikamano wetu uendelee kudumu. Wapo watu na hizi siache kusema. Watu sasa hivi wanatengeneza kambi. Wanatengeneza makambi. Hiyo ni hatari. Ni hatari mno, hata kama mimi ni mgombea baadaye, lakini mimi sasa hivi mwenyekiti. Lakini kutengeneza kambi ndugu zangu hazitakufikisha mahali. Kwa sababu wale unaofikiri wewe utawabeba baadaye watakuacha. Muda sio mrefu watakuacha njia yako. Kweli kabisa. Wewe unadhani ndio wazuri kwako, lakini baada ya muda watakuacha. Ndio maana mimi mmesikia nimeingia uchaguzi wenu huko. Nani akaniambia msiasia mimi naingia huko kwamba mweke huyu. Msiye. Sifanye hiyo kitu. Hatutafanya, mimi sitafanya, mwenezi hatafanya, wala hakuna mtu atafanya. Kwa nini? Kwa sababu sisi wote ni wanamanduli. Na kila mtu ana haki ya kuchaguliwa. Kila mtu ana haki ya kuchagua pale tu ambapo kanuni zetu zinamruhusu kulingana na kanuni na utaratibu wetu. Kwa hivyo mimi simumunyi maneno, ninachosema ninaomba tuwatendee watu haki. Lakini pia wapeni watu wao. Msiwazuilie watu wao. Kama kuna mtu anahitajika, au hata kama kuna mtu nyewe wenyewe mnamuona anafaa, si vibaya pia mkamshawishi. Mkamwambia wewe unaona kama wanatufaa, lakini visiwepo vijembe hivi vya kumuonea na kumnyima mtu haki yake ya sheria na kisheria. Tukienda namna hiyo na kwamba tutahakikisha usalama na uchaguzi na vurugu hazitakuwepo. Na kwa sababu haki itatendeka sana. Hatuna uchu wa madaraka. Tutawasimamia watu wetu. Lakini niseme jambo moja. Na nyie acheni kuvuka. Kama jambo halijashindwa kama wilaya, kwani mnawasumbua wazee hao? Kwani mwasumbue? Kuna simu sasa hivi zinafika zinamsumbua mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya, ndipo. Nipo mbali. Kuna simu zinavuka zinamsumbua katibu wa mkoa, wakati katibu wa wilaya yupo. Shida iko wapi? Hebu mtuambie, tukishindwa wote tutapeleka huko. Msitufuke tena kwa sababu hatutawaonea, tutawatendea haki.